wa aina gani, alikotoka, shughuli yake iko vipi, namba zake watu wanataka kujua. Je, atatosha kuvaa viatu vya Lacled ambavyo yeye Lacled alivivaa kutoka kwa Aisha Salum Manula? Linaweza likawa jina geni sana kwenye masikio ya watu. Ndio. Lakini watu wanaweza wakaona kama ni mtu mpya. Okay. Lakini tayari ameshakuja Tanzania. Yes. Wakati Simba anacheza na Horoya, yeye alikuwa golini. Ndio. Maana Simba anamjua vizuri sana. Yes. Labda tuanze kumwangalia kiufupi. Pengine watu wamjue, amezaliwa wapi, uko vipi na kadhalika. November 27 mwaka 1998 ndio amezaliwa Musa Kamara, kwa sasa ana umri wa miaka 25. Okay. Amezaliwa huko Gine, Siguiri, maeneo ya huko Gine. Urefu wake ni mita 1.85, lakini thamani yake sokoni kwa mujibu wa transfer market ana thamani ya euro 200,000 sawa na shilingi za kitanzania milioni 586 881,456. Ndiyo Katara. Soka lake kiujumla ameanza Julai 1 mwaka 2014 katika klabu ya Milo FC ya huko nchini Gine. Ndiyo. Lakini ilipofika Disemba mosi mwaka 2015 Roya FC wakamuona na wakaona kipaji ndani yake, wakaamua kumsajili na hapo ndipo ambapo akaanza rasmi katika klabu ya Horoya mwaka 2015 mpaka hivi sasa anakipiga hapo Horoya. Labda unaweza ukajiuliza, sawa, amecheza Horoya, amecheza Miro, ana umri wa miaka 25, vipi timu yake ya taifa? Je, anapata nafasi? Ikumbuku ya kwamba hili ni taifa ambalo limetoa wachezaji wengi sana bora. Akiwepo Nabi Keita, ambaye alicheza pala la Leipzig, akacheza Liverpool. Unaona kabisa ni moja ya mataifa ambayo yanafanyaga vizuri sana. Mara kadhaa tunaona wakishirika katika michuano ya AFCON. Kwa unaona kabisa katika idadi ya wachezaji ambao ni raia wa Gine, asilimia 87.3 wote wanacheza nje ya bara la Afrika. Kwa unaona ni moja ya mataifa ambayo yanazalisha wachezaji wengi sana wenye vipaji vikubwa sana. Ndiyo. Sasa katika kariera yake ya timu ya taifa ya Gine, alianza rasmi mwaka 2015 alicheza Gine under 17 kwa maana chini ya miaka 15 na alishiriki michuano ya AFCON na aliweza kucheza mechi 6 kwa maana katika michuano hiyo, lakini alidumu hapo 2015 mpaka alipofika 2017 kocha wa timu ya taifa ya Gine under 20 kwa wakati huo aliona tayari ameiva na kijana anaweza nikaenda naye vitani katika katika michuano ya taifa lake chini ya miaka 20. Kwa hiyo akapandishwa hapo chini ya miaka 20 na kwa muda huo alibahatika kucheza mechi 3, lakini baadaye baada ya kuonekana kipaji chake kipo bora zaidi mwaka uliofuata akapandishwa kucheza timu ya taifa. Mpaka hivi sasa amecheza takriban mechi 22 tangu apandishwe katika timu ya taifa. Kwao unaangalia kwanza taifa kama taifa huwa hawanaga mechi nyingi. Yes. Maana mtu anaweza kusema hey, mechi zenyewe 22 tu. Yes. Hata ukiangalia timu ya Tanzania baada ya kutoka AFCON mpaka hivi sasa wamecheza mechi ngapi? Kwa unaweza ukakuta timu ya taifa labda kwa mwaka anaweza kucheza mechi 6, 7 mpaka 8. Kwa hiyo unaona mechi 22 kwa goalkeeper ni mechi nyingi sana, hasa katika michuano ya timu ya taifa. Kwa hiyo huyo ndo Musa Kamara ambaye anakipiga pale Horoya. Pengine aina ya style ambayo yeye anacheza ni sweeper goalkeeper, kwa maana unaona kabisa soka la kileo ni timu nyingi sana zinahitaji kupata kipa namna hiyo, kwa maana sio kipa ambaye akipata mpira anamwangalia namba 8 uko wapi, namba 6 uko wapi, namba 10 uko wapi, bali ni kipa ambaye akipata mpira anamwangalia namba 5 yuko wapi, kwa sababu aina ya style ya mpira kwa sasa hivi hatuna tena center back. Sijui huyu beki namba 4 au beki namba 5, hamna. Sasa hivi mpira umebadilika, kuna left center back na kuna right center back, kwa maana beki wa kati mwenye uwezo wa kucheza upande wa kushoto na beki wa kulia mwenye uwezo wa kucheza upande na beki wa kati mwenye uwezo wa kucheza upande wa kulia. Kwa maana beki wa kushoto mwenye uwezo wa kucheza upande wa kushoto, kwa maana left center back tayari Simba amempata, kwa maana ni Shamo Karabo, mchezaji ambaye wamemsajili katika ingizo jipya. Anaweza sana kucheza katika role hiyo, kwa hiyo anaenda kukutana kipa ambaye
pia yeye akipataga mpira mara nyingi sana huwa anaanza na namba 5 wake wakati huo right center back anakuwa kama ball carrier kwa maana anasubiria kupata mpira ili kuweza kudrive kuangalia timu inasogea kwenda mbele. Kwa hiyo changamoto ambayo ataipata labda ugeni kwa sababu ndo kwanza wanaenda kukutana. Yes. Lakini kama watazoeana na Chamo atakuwa kama vile ambavyo amezoeleka kucheza, lakini pia Musa Kamara naye kama mazingira atamkubali kwa sababu huu ni kipa mzuri, lakini pia nategemea pia je atakuja kuonyesha kile ambacho amekionyesha akiwa na Horoya. Kama atapick basi watakuwa wapo salama sana katika eneo la kujilinda, lakini kama atachelewa kupick basi kunaweza kukawa na changamoto kwa sababu eneo la goalkeeper ni moja eneo mama sana, ndio maana ni mchezaji pekee ambaye anaruhusiwa kudaka na hakuna faulu.